Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga wakati wowote kuanzia sasa hivi atakuwa ana address the nation hapa katika hapa Nairobi KICC, mtazamaji, na unafahamu kwamba uchaguzi mkuu na umekamilika siku ya jana, lakini shughuli mzima ambayo inaendelea siku ya leo, mtazamaji, ni kuhesabu kura, na unafahamu kwamba watu wanaendelea kuhesabu kura, lakini pia tunangojea uamuzi wa IEBC waweze kutupea mtazamaji, matokeo ya mwisho katika huu uchaguzi ambao unaendelea. Lakini kinara wa ODM Raila Amolo Odinga atakuwa ana address the nation siku ya leo saa 4 kama vile umeona hapo kwa hiyo picha ambayo nimekuwekea. Sasa hii ni mchana, Raila Odinga atakuwa anazungumza na taifa, lakini ama atakuwa ana address pale KICC. Kwa sababu hivyo, endelea kutusubscribe hapa kwa sababu tutakuwa tunakujulisha kile kitu ambacho kitakuwa kinafanyika hapo siku ya leo hapo KICC hapa jijini Nairobi. Mimi najulikana kama Jaitan, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jaitan Media kwa habari zingine tofauti zitakapokuwa zikitokea hapa kwa katika hii taifa letu ya Kenya. Wakati ambapo kunaendelea kufanyika uchaguzi, tunaomba kila mmoja aendelee kudunisha ama aendelee kuweka amani mahali ambapo ulipo. Tunaomba amani kila mahali ambapo ulipo, mtazamaji wetu wa Jaitan Media. Mimi najulikana kama Jaitan, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zingine tofauti.